Ni kisa na mkasa wanafunzi wa shule ya upili wavulana ya Burieruri eneo mbungeni la Igembo ya kati kugoma majira ya usiku. Huku kukishuhudiwa uharibifu kiasi ukiwemo vioo vya maabara, kizuizi cha utawala kuvujavujwa, ambapo mwalimu mkuu Keremi Talala anasimulia chanzo cha mgomo huu bando akijadhihirika, hata kama masaa ya njana mchana wanafunzi walisua banda ya mikate kuchelewa, ingawa alishughulikia na ikafika. Watoto wamegoma, na shinda ilianza kitu saa tano hivi wakati mikate ilichelewa. Gari ya kuleta mikate iliharibika, ikawa mikate haiwezi kufika shule kwa wakati. Nikaonda mikate inunuliwe hapa Maua na mikate ikaletwa. Mikate ilichelewa kama saa moja hivi, lakini watoto wote walikula mikate. Baadaye jioni watoto wa form 2 ndio walianza kusema kwamba mikate ilichelewa na lazima waende nyumbani. Kwa hivyo banda ya kuingia entertainment, leo inakuwa ni siku ya entertainment, wakamaliza dakika kama 30 hivi, walianza kutupa mawe kwa laboratories, wakatupa mawe kwa administration block. Wengi wametoka nje, lakini kuna wanafunzi ambao wamebaki shule. Kama 90% hivi wametoka, kwa sababu wanafunzi ambao wako shule ni 109, lakini naambiwa wengine 30 wamesema watarudi shule. Mwalimu mkuu akiendelea kusimulia, wanafunzi walipoona gari la polisi wengi wao walitoroka mumo shuleni, huku akiomba wazazi wasikue na wasiwasi wowote, wanafunzi wako salama. Wanafunzi walipoona askari wengi walitoroka, lakini nataka kuhakikishia wazazi kwamba hakuna mtoto ambaye aliumia wakati huu wa kasia. Na ningetaka kutoa ujumbe kwa wanafunzi ambao wako around school compound, warundi shule, hakuna mtu ambaye atawauliza, na usalama uko wa kutosha. Wasiogope askari ambao wako hapa shule, kwa sababu wako hapa kulinda wanafunzi ambao wamebaki shule. Hakuna mwanafunzi yeyote ambaye ameumia ama kupata shinda, na hakuna mwanafunzi ambaye alifukuzwa shule. Kwa hivyo wazazi wasiwe na wasiwasi wowote. Wakiwa wametoka katika mazingira ya shule, mwalimu mkuu anawaomba wanafunzi kuepuka uchochozi na kufuatilia suala la elimu, kwani ndio litawasindia kuwa na maisha bora ya baadaye. Nasikitika kusema kwamba hii wave ya Gen Z, ya kwamba kila kitu kifanywe wakati huo huo bila kuchelewa hata kidogo, nadhani inaanza kuaffect shule zetu. Kwa sababu niliwaeleza mikate imechelewa, na nikawaambia mikate italetwa, na kwa kweli ikaletwa na wakula. Na baadaye sijui kwa nini swala hili lilileta shinda baadaye. Kwa hivyo wazazi, ni vizuri pia tushauri watoto wetu kwamba shule ni kama pale nyumbani. Kukiwa na shinda, tunaitatua kwa njia ya usalama bila kusababisha ghasia, kwa sababu hii ni kuongeza hasara kwa mzazi. Nikiripotia Baita TV na Baita FM mitambeli 90.1, jina langu ni Penzi Penzila.